Rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu waliokosa furaha wawe na furaha zaidi. Tupo na mama yetu, ataweza kuzungumza changamoto alizopitia, lakini pia tutaweza kumchangia kile ulicho nacho. Karibu mama yetu. Maisha yangu maisha yangu niliyopitia nayo ni maisha magumu. Na nyumba yetu imeanguka, ndo bado saizi hatujamaliza kujengewa. Na hali yetu ni hali ya kimaskini. Sasa kipindi ambacho unaishi mama na baba, ulikuwa unaishi na mama na baba, ulikuwa unapitia maisha gani? Nilikuwa napitia maisha magumu. Kama ukisema maisha magumu, na maisha nini? Namaanisha nani maisha magumu? Namaanisha umaskini. Ina maana kwamba mlikuwa mpati chakula, mlikuwa mvai vizuri au? Tulikuwa tuvai vizuri. Kipindi ambacho ulikuwa unaishi na mama au kipindi mlikuwa unaishi na mama, mlikuwa mmezaliwa watoto wangapi? Tulikuwa tumezaliwa watoto tisa. Kwa hiyo nyote watoto mliweza kwenda shule au mliweza kusoma shule? Tulisoma wote mpaka la ngapi? La saba. La saba. Baada ya kumaliza la saba ikawaje? Tukakaa hapa. Mkakaa hapa. Ulimpataje huyo mwanaume? Mwanaume mimi nilimpata kwa matembezi huko mjini. Baada ya kumpata huyo mwanaume, maisha yako yalikuwaje na huyo mwanaume? Yalikuwa mabaya. Unaposema mabaya unamaanisha nini? Namaanisha shida kama kukosa chakula na matumizi ya watoto. Kwa hiyo huyo mwanaume au kuishi naye, unaishi naye? Siishi naye. Kwa hiyo baada ya kupata mimba yeye alikimbia? Hamna, yupo. Yupo. Unaishi naye? Hamna, siishi naye. Yuko kwao. Yuko kwao. Mna watoto wangapi? Wawili. Wawili. Kwa hiyo hawa watoto wawili wanasoma au hawasomi? Wanasoma. Na wewe ndio unashughulika kuwasomesha hawa watoto? Unawalisha chakula kweli? Ndio. Wana mavazi? Mavazi wanayo, labda viatu ndo hawana. Na mauniform yao yanaanza kuchanika. Kwa hiyo lengo lako kubwa unataka kuweza kupata hayo mahitaji? Ndio. Umesema kwamba katika story yako umesema kwamba kuna nyumba inataka kudondoka. Umeona? Hiyo nyumba ni ya kwako? Ni ya familia. Ndio mnapoishi? Tunaishi wote. Kwa hiyo unahitaji hiyo nyumba iweze kujengwa, uweze kujenga vizuri. Kitu gani kingine ambacho unakihitaji zaidi? Matumizi ya watoto shuleni. Matumizi ya watoto shuleni. Na mimi ni shuleni. Tunafahamu kwamba kwa watu mbalimbali wapo TASAF. Wewe umejiunga TASAF? Kwa mwezi unapata shilingi ngapi? Mimi sijui. Aliyezipokea ndio huyo hapa. Wewe unavyohisi, yani kwa hiyo unajua kuambia kwamba yeye ambaye mnapata. Majani. Sasa kwa hiyo ndio unahitaji uweze kusaidiwa. Kwa hiyo natumaini umeweza kumsikiliza kile ambacho dada yetu ameweza kuzungumza, anahitaji kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo nitaweza kutajia namba ambayo iweze kutamfanya huyo mdada aweze kusaidiwa. Namba ni 0766935301. Nitarudia tena 0766935301. 0766935301. Yani hii namba utaweza kumtumia chochote ulicho nacho, ili mradi tu aweze kusomesha watoto wake kwenye mazingira mazuri, na pia nyumba yao ni ya gofu, imetaka kudondoka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumchangia mama yetu, ili atoke katika changamoto alizonazo. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu warudi katika furaha, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba kipindi chetu ni kuweza kuwafanya watu waliokosa matumaini waweze kupata furaha na matumaini zaidi. Asante na karibu tena, lakini hakikisha unamchangia chochote ulicho nacho, ili mama yetu arudi katika hali salama na